Oh, anakodoa macho. Anafanya nini? Kodoa macho. Ama. Uwezo kaniita baba. Hami. Mama meniwacha pa. Wawulecho uruswaili. Niko mapengo. Agatade. Sina man. Ama. Mama. Good girl. Bagamba. Omwana. Omwana ojachiraba. Ojachiraba. Ono wafe. Katona ya mtuwa. Omwana mgumu. Good girl. Hanange. Good girl. Macho nene. Matama nene. Ama. Pua mrefu. Iye. Kama babaka. Kama babake. Arrrr. Sana regera ni miziri wano. Luzungu, Luganda. Tochuka. Lugwere. Sigara au. Era mwanguwe nsimbole nze. Sirina ye, uli. Uya, chuka. Mama. Hami, hami.